Kwa upande wa Yanga wameenda kule nchini Malawi na wamebeba mashabiki wengi sana kuelekea kule nchini Malawi. Hivi sasa wako njiani. Labda kwa unavyoona nguvu hii ambayo inatumika pengine inaweza ikawa chanzo cha kwanza tunasema cha wao kwenda kupata ushindi kule Malawi. Of course Yanga imekuwa ni timu ya mfano kwa wanachama wake kufunga msafara kwenda katika mataifa ya jirani ambayo kuna uwezekano wa kwenda hata kwa basi. Ukiondoa usafiri wa ndege, bado ambako kuna eneo ambalo tuna changamoto nalo kiuwezo. Young Africans ndio timu ya mfano wa kuigwa katika mataifa ya jirani ambayo Yanga imekuwa ikifanya vizuri zaidi, kuwepo na utaratibu wa kusafiri na washabiki wao. Na hata Simba walijaribu kuiga wakafeli kwenye mechi ya Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet, lakini bado kuifikia rekodi ya Young Africans. Hivi ninavyokuambia kuna zaidi ya gari 60 kwenda Malawi. Simba si kwenda Malawi hazikufika 60, lakini wenzako Young Africans washafika 60. Maana yake nini? Faida ya haya yote unayoyaona ni mfumo wa uongozi wa Yanga Afrika. Yanga hawana bla bla. Kuna jambo ambalo wanaloliona linawezekana kufanyika, wanalifanya kwa uwezo wao. Na ndio maana wanakuwa ni mfano wa kuigwa. Yanga wanakuwa mfano wa kuigwa hata kwenye kuilinda katiba yao, kuisimamia. Hawawezi kukanyaga. Maana yake nini? Wana viongozi wenye sifa za uongozi. Wanipata vizuri? Kwa kufanya hili, Yanga inatoa somo na kuwa kioo ama kielelezo, role model wa kuzifundisha timu zote hizi. Simba, Yanga wote wanafundishwa. Simba, Azam, Black Stars wanafundishwa na Young Africans. Hao wanatakiwa kutengeneza mifumo bora ya kuweza kusafiri na timu zao zitapokwenda katika mataifa ya jirani. Ni Yanga pekee nafanya. Kwa nini? Ya ukubwa wa Young Africans. Kwa nini? Ya mfumo wa Young Africans ulivyokuwa ni mkubwa. Yanga ina viongozi smart kuliko timu yoyote hapa nchi. Huo ndio uhalisia. Young Africa ina viongozi smart kuliko timu yoyote nchi. Ukiniuliza nakupa sifa. Tofauti ni ipi na viongozi wa timu nyingine? Utofauti cha kwanza, Yanga ina kiongozi ambaye ni kiongozi wa viongozi Afrika. Na watu kwenye hilo washaanza kukataa. Sio unaona kwenye mitandao. Sikiliza, unayempinga engineer kwenye cheo ambacho anacho kama mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika ni ujinga wako tu. Unatafuta posho nayo watu wakupe uonekane umeongea. Lakini fakti siku zote huwa haipingwi. Hiki chama kilianza kutengenezwa au kilianza kuimbwa siku nyingi, kiwepo chama cha kutetea vilabu. Na huu ni agizo kutoka FIFA. Hakijabuniwa tu from nowhere na Dr. Motsepe. Ni agizo kutoka wenzetu Ulaya walishakuwa nacho, Amerika walishakuwa nacho. Sisi tulikuwa hatuna. Wakaangalia kiongozi yupi ambaye ana maarifa, kiongozi yupi ambaye sio kwamba anajua Kiingereza tu, lakini anawezaje kuwasilisha hoja. Na nakwambia tena, kiongozi mwenye uwezo wa kuzungumza vyema lugha ya Kiingereza kwa kuwasilisha hoja, sio kuongea tu, kuwasilisha hoja nchini. Harris, nisikilize, acha upande wa mpira wa miguu. Kwenye upande wa mpira wa miguu, kwenye upande wa mpira wa miguu, leo tunamwona Harris hajielewi, huenda kuwa kafu. Subiri uone, ndio utakuja kusema. Leo hii Harris ana uwezo wa kusema, Karia sikiliza, na kikao na vilabu vyote vya nchi naomba niitie na kuja kuongea. Hapo anakuja kama mwenyekiti. Sikilize, Harris ni bosi Afrika. Karia ni bosi Tanzania. Tanzania siko Afrika. Unabisha? Tena kapewa kwenye kitengo nyeti kwenye hiyo kamati. Soma siala sheke. Kilabu. Uwezo ukapewa tu from nowhere. Huyo ni muuni na ni mpuuzeni. Mpuuzeni. Mimi ndo nasema. Sababu unapewa cheo cha kwenye kamati ya mashindano ya wanaume duniani kwa sababu we ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Isingeingia akilini mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika akose cheo FIFA. Sio kweli. Sio kweli. Na nikwambie, katika wajumbe wote ambao shawahi kuteuliwa kwenye majukumu ya kififa, aidha majukumu ya maendeleo ya michezo ya vijana, kimekwenda kimerudi, si biashara, si masoko FIFA, si kimekwenda kimerudi. Kwenye vikao ambao wamekwenda, taarifa mbona kupatia, hawajawahi kutoa mchango hata huu
zaidi ya kuitikia dua amin amin tangu tuna Seif Blatter. Sheke engineer simpambi, lakini nimeanza kuzungumza siku nyingi, ameshaanza kupata vyeo. Umoja wa vilabu barani Afrika. Leo engineer anao uwezo kusema naenda Cairo kumwambia rais wa shirikisho la soka nchini Misri, nataka nionane na vilabu vyote Misri hapa na kikao nao, na anatekeleza jukumu. Uongo kweli? Kweli. Mangungu anaweza? Anakuuliza wewe? Sababu sio mwenyekiti wa vilabu. Kumbe umekubali eh? Yule ni kiongozi wa viongozi. Hersi anao uwezo kusema kesho na kikao na timu zote Morocco. Barekane, Wydad, Sinani wote. Sawa, Farabati wote. Wanakaa hapa namsikiza bosi anavyoongea. Bosi. Hersi ndiye kiongozi ambaye anaidhinisha $100,000 kila kwa timu ambayo inayoshiriki michuano ya kimataifa hatua ya awali na kuendelea. Hersi ndiye ambaye anayethibitisha ni klabu ipi ambayo imejisajili katika mfumo wa chama hicho cha soka barani Afrika aka thamani ya shilingi $1,000. Yeye ndo anathibitisha. Na nakwambia atakuja kutoa listi ya timu ambazo hazijatoa. Siko tahitaja Simba. Simba jalipa $1,000 huko. Yanga ina viongozi. Uwezo ukapewa uongozi from nowhere. Katika viongozi wote ambao tuliwapata sisi nchini kwetu kwenda kuwakilisha taifa letu katika majukumu, Hersi kawazidi. Unalipata vizuri? Katika majukwaa juzi alikuwepo pale Euro. Si ndio? Amealikwa na mwenyekiti mwenzie, rais wa PSG. Sawa? Kwenye kile kikao, hajaona watu wengine, hajamwona Popat. Mwalika mwenyekiti wa vilabu Afrika. Rais wa Fountain Gate hajamwona. Lakini kwa nini? Ana uwezo mzuri wa kuweza kujenga hoja. Ana uwezo mzuri wa kuweza kuwasilisha hoja. Yani sheke, ile ni brain matata sana. Sasa kwenye hilo ambo kile tunaweza kusema Hersi ana deni, maana viongozi wa vilabu barani Afrika tumeona viongozi kwenye vilabu mbalimbali, marais. Motsepe kupitia Mamelodi alipata mafanikio CAF. Tukimwangalia makamu wa rais wa CAF kupitia Berkane amepata mafanikio kuchukua Confederation Cup na klabu yake Berkane. Hii ni deni sasa kwa Yanga Afrika kuwa na kiongozi mkubwa CAF, then labda pengine wafikie mafanikio kama hayo. Mimi naweza nikasema inaweza ikawa ni deni au mipango kutokwenda sawa. Rais wa CAF tangu amekuwa rais wa CAF amechukua Champions League. Na kuuliza wewe, fika finali lakini. Sikiliza. Kwani Hersi hajafika finali? Kabla. Amefika. Sawa. Kwa hiyo inaweza ikatokea. Unajua kuna issue ya pitch, mipango kwenda sawa na mipango kutokwenda sawa. Yaani siwezi kusema ana deni wakati hata waliotangulia wengine, mfano rais kutoka ambaye kutoka Amadi. Si ndio? Kutoka Madagascar sokosea. Kuna timu yote Madagascar imefanya vizuri kwenye ngazi ya vilabu? Hapana. Yaani sioni haja kumtusha mtu mzigo mkubwa. Kazi yake ni kuwa fair, kutetea vilabu vyote. Huyu engineer anaitetea mpaka Simba waseme hela ambayo imeingia kwa wamerudisha. Kwamba tumepata pesa kutoka Aki, lakini kwa sababu hatukutambui wewe kama mwenyekiti wetu tunatoa. Mbona umekula hela? Unakula hela afu utalipa hiyo hela, utalipa hiyo hela. Unaelewa vizuri? Yaani ni aibu. Wewe unamkataa ukisema mwenyekiti wako wa Aki, afu hela unachukua. Hii ni aibu. Hela unachukua. Haya mambo ya kihuni. Hela unachukua. Azam nawapongeza sana Azam FC, Singida Black Stars, KKM. Si ndio? Wamethibitisha. Tunashukuru sana uwepo wa chama hiki kupitia engineer Hersi Said kama rais au mwenyekiti wa kichama. Tumepata ile pesa. Jana nilikuwa naongea na kocha wa timu ya Nairobi United. Sawa? Jana kocha wa timu ya Nairobi na kocha Etienne Daragije. Ngoja nikwambie. Jana usiku Nairobi United. Huyu kocha Nairobi United anaitwa nani huyu? Somebody nani huyu? Nilikuwa naongea naye jana usiku. Sawa? Nilipokuwa naongea naye jana
akanithibitishia mzigo wameupata kutoka AK, na wanashukuru sana Kutoka umoja wa vilabu. Kutoka umoja wa vilabu anaitwa huyu coach anaitwa Muyoti Nicholas. Huu ni kocha wa timu ya Nairobi United. Sawa, timu ya Nairobi United. Anashukuru. Apere jana anaongea na super manager Patrick Gakumba. Sawa, ananithibitishia hayo. Wewe umekaa kihuni huku usemi, ila hela unachukua. Jitoe. Ni aibu. Kuna utani wa jadi na professionalism. Kuna muda appreciate professionalism. Leo hii huu ndio rais wako, mwenyekiti wako. Likikutokea Pwani huko jamaa amekaa pembeni atufanyia figisu wakati wewe hujamkaribisha. Sawa? Hujamkaribisha kwamba naye akutazame. Unataka chuma cha Mjerumani wamkaribishe vipi? Waite waombe kikao. Likiwakuta Simba jambo Afrika huko, wasimsumbue Engineer Hersi. Kama ameshindwa kutambua huyu ni mwenyekiti, na hii inathibitisha kwamba kuna watu sio wa mpira. Huyu mtu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamata mashindano ya wanaume vilabu vyote duniani na Simba ikiwemo. Unashindwa kutoa pongezi. Huyu mtu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika aka. Unashindwa kuthamini kile cheo. Akati ndo bosi wako ambaye anaidhinisha hela wewe ule na familia yako, ule na wachezaji wako. Unashindwa ku appreciate. Simba huu ndio muda wa kujitathmini wao wenyewe, wana viongozi wa aina gani? Kama kauli mbiu yetu inasema fair play, hakuna. Maana huu sio utani wa jadi, huu ni uhasama. Ni wadui. Wanipata vizuri? Pongeza sheke. Lakini namwamini Mangungu. Na taarifa nimezipata Mangungu anawaambia waposti hawataki. Dema ni postini mpongeze huyu. Mangungu mtu muungwana sana. Mangungu nasema anapitia kipindi kigumu. Anawaambia vijana wa digital pandisheni pongezi kwa Hersi. Hawataki. Kuna watu ambao wanashinikiza vijana wasipandishe ile post. Jamani, msikilizeni mwenyekiti. Ndio ambapo nilikuwa nasema katiba ya Simba ibadilishwe ili mwenyekiti ndio awe final say kama Yanga. Ana nguvu. Ana nguvu wapi? Si anapambania posti ipande watu wataka kupandisha. Pongeza Hersi. Nakwambia Mangungu anapambana sana kuwa fair. Kuwa fair kimpira. Lakini watu hawataki. Kuna mtu kashikilia bomba, wasikiliza wewe. Usifanye hiyo kitu. Usifanye hiyo kitu. Sikiliza, ipo siku kuna kikao na nawaambieni kuna kikao kinakuja kuitishwa na Hersi vilabu vyote Tanzania hapa. Kuna kikao kinakuja cha vilabu vyote watu kupata somo kuhusiana na aka. Usije ila sipoingia tutaki kesi. Ile juzi watu walialikwa au walienda wenyewe? Walialikwa ubishi tu, walialikwa. Simba wakamtuma pasi milioni. Sasa pasi milioni ni mjumbe au unakuwa nani? Simba walialikwa, lakini cha kushangaza hawajamtuma kiongozi. Wamemtuma pasi milioni. Milioni alisema ikaja mwenyewe kwa mapenzi yake. Shehe, mimi silikuepo. Na pasi milioni mimi nimeongea naye, katumwa. Katumwa. Ni mtu muungwana sana. Pasi milioni ana baya. Natamani kabisa ungekuwa CEO wa Simba yule. Nakwambia ana kitu. Sasa Ibrahim Ambokile, neno la mwisho unawaambiaje sawa wadau kiujumla? Of course ni kwamba tuziombee timu zetu zifanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ili nafasi 4 iendelee kuwepo, na najaribu kuangalia nafasi 4 natamani ziendelee kuwa hizi. Kuna mtu anasema ataka wabaki peke yao. Abaki peke yao wapi? Sasa baki peke yao mashindano yameshaisha. Yaani anaomba kwa wengine wote wanaenda kwa yani mambo ya bume. Ni kauli ya chuki tu hiyo. Ni kauli ya kutokuwa na uwaledi. Ni uhuni pia. Lakini kwangu mimi naona kabisa kwamba ndio maana mimi chuma naziombea timu zote. Simba ishinde, Yanga ishinde, Azam ishinde, Singida ishinde. Twende katika hatua ya makundi. Sawa. Ni fahari kubwa sana kuona mpira wetu umekuwa. KMKM wao waende nje. Wapambane, ni vita ndugu lakini wapambane. Lakini bado na KMKM kupambana kimataifa ni ngumu tofauti na Azam FC. Yes. Mimi nikushukuru sana chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile kwa time yako. Umemiss baby nani mama Kachani? Mimi nataka niende zangu saluni hivi sasa, huwa niende nikanyoe nikafanye scrub nini. Ulikuwa na kipindi cha nyuma nakumbuka ulikuwa unanisema sana bwana. Inabidi bwana Mtita uzingatie kijana bwana, kijana hivi sasa hivi nina offer.
Siku hizi naona scrub inakuwa nzuri. Wanakusugua sana. Vizuri kabisa. Bwana, mimi ndivyo nimemaliza na chuma cha Mjerumani, na hivi ndivyo ambavyo tulivyokuwa tunavyoongea leo. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata update zaidi. Lakini pointi ya msingi, unaweza pia kutembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Pale kwenye Instagram tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV, kwenye TikTok nako hivyo kwenye Facebook ni hivyo. Naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic na JNR Mtita Unisex Salon. Wanatupa udhamini mkubwa kabisa. Unaweza kufika tawi ambalo lipo karibu yako, kama uko Magomeni, upo Kigogo, uko Ilala, basi unaweza kufika katika tawi la karibu pale ni Buguruni Rozana mkabala na kuteza polisi. Lakini kama uko Mbagala, Uasibu, Temeke, Tandika, unaweza kufika tawi letu la Temeke Sudani pale kwenda Tandika, au Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kwa wakazi wa Kigamboni, Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe mali asili Kigamboni pale. Tuangoma kuna saluni mpya kabisa kwa ajili yako. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatoka Kongoe, wanatoka Tuangoma na maeneo mbalimbali, wanaenda pale Kigamboni Mikwambe mali asili, basi sogea pale Tuangoma. Kuna saluni mpya kwa ajili yako siku ya leo. Huduma zile ambazo zinatolewa maeneo mengine katika saluni zetu nyingine ndizo ambazo zinatolewa pia pale, kama kunyoa nywele, mitindo yote kwa wakaka na wadada. Bei nafuu kabisa, shilingi 2000 za Tanzania, alafu kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine kama kufanya scrub, wanafanya facial, pedicure, manicure, kuna steamer pale wanafanya pia, lakini pia wanapaka black, kuna wave, kuna bleach, kuna papo, kila kitu kinapatikana pale. Lakini pia unisex, kuna huduma za kike pia. Wanasuka mitindo ya nywele aina yote. Pia wanafanya bonding, wanashonea weaving, wanatengeneza kucha, wanapaka makeup. Lakini pia unaweza kuweka order kwa wale ambao wana sherehe mbalimbali kama harusi kwa ajili ya kuweza kupendezeshwa. JR Mtita Unisex Salon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Tembelea page za Instagram kwa jina la @official_JR_Mtita_unisex kwa ajili ya kuweza kujionea picha na video mbalimbali za wateja, mandhari nzuri ya saluni yetu pamoja na vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma. Mimi nikushukuru sana kwa time yako kwa kuwa nasi. Lakini pointi ya msingi, kama bado hujasubscribe ili wa kwanza kupata update nyingi kutoka hapa. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali. Garden nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773467756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.